Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tupo katika siku ya mwaka mpya wa Kiislamu 1448, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kutupa umri, afya na neema ya kuwa duniani. Mihadhara hii imeandaliwa na vijana wa Masjid Qiblatain kama alivyosema Ustadhana Qais hafidhahullah. Anaweza mtu kajiuliza, hii ni mihadhara ya hijra, mwaka mpya wa Kiislamu, mbona mada ya kwanza inazungumza hasada na madhara yake? Ilitakiwa mada iwe kwa nini mtume kahama Maka, kwa nini kahamia Madina, kwa nini hijra ikawa mwaka ule, nini kimetokezea, nini faida za hijra. Lakini ni mbali kabisa na mada ya hasad. Anaweza mtu akadhania hivi, lakini usistaajabu, ila takueleza sababu. Ni kwamba tunaishi katika kipindi ambacho amali zetu nyingi tunazifanya kwa usanii, na nyoyo zetu ziko mbali kabisa na haki na hakika ya mambo ilivyo. Muislamu au mu'min ikiwa katika maisha yake ataishi na hali ya kuwa ana hasadi katika kifua chake, hata kama atafunga na atakwenda kuhiji na atagaragara katika Al-Kaaba, atakwenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu amali zake zote zitafutwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaitoa mada hii mwanzo kabisa, ili kila mmoja iwe kama anaanza upya, mwaka mpya, anaanza upya nafsi yake, kuisafisha na kuifanya katika hali inayotakiwa. Amali zetu sisi wanadamu au waumini ziko namna mbili. Kuna amali zinazofanywa kwa vitendo, kwa kiwiliwili, na kuna amali zinazofanywa kwa moyo. Amali za kiwiliwili ni kama kusali, kufunga, kusoma Qur'ani na mengineyo. Na kuna amali za moyo ambazo ni kama kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda mtume, kutokuwa na unafiki, kutokuwa na chuki, kutokuwa na hasadi, kutokuwa na mambo ya tabu kwa ndugu zako. Na bahati ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala, hizi amalul qalbi, amali za moyo, Mwenyezi Mungu ndizo amezipa uzito zaidi kuliko amali za vitendo, mpaka Allah Jalla waala akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo haitamfa mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu, atakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika, uliosalimika na hizi hasadi, umesalimika na chuki, umesalimika na shirki, umesalimika na bughdha kwa Waislamu wenziwe. Imebidi jambo hili liwe muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanaona kama kitu kidogo tu. Hapana, hasad ni katika maradhi mabaya mno. Na asikudanganye mtu, kila vita vya dunia hii asili yake ni hasad. Ukisikia nchi imevamiwa, asili yake ni hasad. Imeonekana nchi ile ina potential, labda ina petroli, labda ipo katika pahala pazuri, labda imegunduliwa kuna madini, nchi inavamiwa. Ukisikia nchi haikaliki, kila siku vita, ujue nchi ile imefanywa hasad kwa sababu ya kile ilichokuwa nacho. Mifano iko mingi, Kongo na mifano mingi sehemu nyingine, iko mingi sana, hatuna haja kutaja. Ukisikia mfalme kapinduliwa, ujue ni kwa sababu ya hasad. Wako waliomuona kwamba yeye hafai, yupo anayefaa. Ukisikia watu wamefanya maandamano makubwa kutaka kupindua serikali au kupindua rais, tambua kwamba asili yake ni hasadi juu ya rais yule. Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Ile kwa nini ndo hasadi yenyewe. Hasad ni kitu gani? Wanasema maulama, alhasad, hasadi huwa tamanni zawalu ni'ma, ni'matullahi ala alghayr. Ni mtu kutamani neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo mwingine, kuitamani aipate yeye au iondoke, ndo hasad. Neema
Na mara nyingi Waswahili husema kwamba hasidi hana sababu, lakini si kweli. Hasidi sababu anayo. Sababu yake nini? Sababu yake ni neema aliyokuwa nayo nduguye, ndio sababu yake. Na ndio maana unaona mtu aliyokuwa hana neema kama mwendawazimu hausudiwi. Anazimu lazima usudi kabisa siku moja. Anayehusudiwa ni yule mwenye neema. Mwenyezi Mungu aliyomjalia neema. Na tukisema neema tuna maana nyingi. Inawezekana neema pengine ya kupendwa tu. Watu wanampenda, basi huyu mtu, kuna mtu fulani anaungua roho yake. Kwa nini anapendwa? Pengine neema ya kiwiliwili, kaumbwa vizuri. Mwenyezi Mungu kamuumba yule mrefu, kasimama vizuri, basi itakuwa tabu kabisa. Pengine neema ya ilmu, Mwenyezi Mungu kammiminia ilmu, basi itakuwa tabu kwa wengine walikuwa hawana. Pengine neema ya kipato. Kwa hiyo sababu ya hasadi ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtu mmoja, sasa mwingine anaungulika kwa neema ile. Jambo hili ndugu zangu sio jambo jepesi. Hasad haikuanza karibuni. Hasad imeanza tangu alipoumbwa Nabii Adam alayhi salam. Alipoumbwa Nabii Adam, hapo hasad ilianza. Ibilisi alipomuona Nabii Adam ameumbwa, Mwenyezi Mungu Qur'an anatueleza, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Anaeleza almuhimu ni kwamba ikafika pahala Mwenyezi Mungu akawaambia wale malaika waliokuwepo pamoja na Ibilisi aliokuwepo pale, usjudu li Adam, msujudieni Adamu. Pale hasadi kwa Ibilisi kaanza. Kwa nini yeye? Kiumbe aliyeumbwa ninamuona. Na hii wengi wamerithi katika sisi, hii hasadi ya kwamba ninamuona yule mtoto yule anaswalisha mtoto yule mtoto mdogo yule. Kwa nini? Ile inamuuma, yani ile kuwa huyu mdogo inamuuma, yani ile kuwa huyu mtu fulani anakalelewa mdogo inamuuma. Kwa nini kuwa kabila lile yule yeye kabila yake fulani inamuuma? Kwa nini kuwa rangi yake fulani? Yani subhanallah, hasidi hana sababu kwa maana hiyo, kwa maana hazingatii msingi, anazingatia neema ya mtu aliyokuwa nayo. Na hii ndio maana mpaka maraisi wanaoneana hasadi. Unasikia mtu akipinduliwa, bali mpaka wasanii wanakwenda kwa waganga, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanalala makaburini, yote kwa sababu ya fulani asitoke, fulani asiinuke, mimi ndo niinuke, mimi ndo nitoke, mimi kadha. Bali mpaka wafalme, historia zinaonesha wafalme wako wengi ambao wameuawa kwa kutiliwa sumu na ndugu zao kwa sababu ya nini? Hasad. Historia ipo inaeleza. Mbali wale walionyongwa kabisa, anamnyonga mtu mwanawe au baba yake au ami yake kwa sababu hasadi. Kwa nini awe yeye, nataka niwe mimi? Bali wako waliowapindua wazee wao wakaweka ndani, si kuchunguzima kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasad. Hasad ndugu zangu, mpaka katika familia wanaweza kuwa watu wako 4 5, ndugu, baba mmoja mama mmoja, akaonekana fulani, kwa nini yeye huyu ndo kasoma? Imekuwa tabu. Haoni kwamba huyu kasoma atakaonyota katika familia, atatusaidia, tuko na matatizo, tutarudi kwake. Kinachomuuma yeye, kwa nini yeye? Ndio hasad. Bali hasad imo mpaka katika kabila na kabila, hasad. Bali hasad imo mpaka katika marafiki wawili, pengine mashekhe wawili, lakini wanaona hasad. Kwa nini huyu anakubalika mwenzangu? Kwa nini akisema anasikilizwa? Kwa nini ana followers wengi? Kwa nini ana kadha? Kuna hasad. Bali hasadi mpaka katika mapenzi. Kwa nini huyu fulani apendwe? Kwa nini yeye mke mzuri? Kwa nini mpaka katika majirani. Hasad ndugu zangu, wanasema Waswahili, hasadi isipokuua itakuumbua. Hasadi isipoua itaumbua. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba utapigwa hasadi, kama mtu ule hakufa, basi ataumwa apate kilema moja kwa moja, pengine aparalyze, pengine apate stroke, pengine kadha. Na haya yametokea fi'lan, practically. Sizungumzii khayal,
Sizungumzii mambo ya kufikirika, nazungumza mambo ambayo yametokea, yanatokea, yapo hivi sasa hivi. Kuna watu wako vitandani kwa sababu ya nini? Hasad. Naam, wengine mashallah tulabul ilmi, wasomi wa Qur'ani, sasa hivi mtu yuko kitandani tu, hata kusema hawezi, anageuzwa, anafanya hivi kwa sababu ya hasad. Hasad, ndugu zangu, ni gonjwa baya sana kabisa katika jamii. Afadhali ya ukimwi. Mwenye ukimwi atakufa hapa duniani, lakini akhera kama alikuwa Muislamu anaswali atakwenda peponi. Mwenye hasadi atateseka duniani mpaka atakufa, na akhera hana kitu. Mtume akasema hiya alhaliqa, hiya alhaliqa. Hasadi ni kinyozi. Kinyozi yani kama kiwembe. La tahliqu shari, hakinyoi nywele, lakini Mtume akasema tahliqu dini, inanyoa dini. Yani wewe unasali, unafunga, fanya kila kitu, ikija hasadi inafuta taabu zote zile. Ndio maana nikasema kwamba tunaanza mada hii mwanzo kabisa wa mwaka huu, mwezi mosi kabisa, Muharram, siku wa kwanza, ili kila mmoja katika sisi ajiangalie, ajipange upya, mimi na nini na ndugu yangu. Kwa hivyo hasad, ndugu zangu, imeanza mbinguni. Baada Nabii Adam kuumbwa, Ibilisi alisema kwamba mimi nitamsujudia vipi kiumbe aliyeumbwa kwa udongo na mimi nimeumbwa kwa moto? Lam akun li asjuda, siwezi mimi kumsujudia mtu ambaye kwamba kaumbwa kwa udongo. Yeye kaona sababu ya kumpa Mungu ni nini? Ni uumbaji wake. Yani ndio maana ukaambiwa hasidi ni mtu mbaya mno, anampa dosari mpaka Mungu. Kwa nini huyu umeumbwa kwa udongo mimi nimsujudie? Ni tabia mbaya mno. Yani hasidi anamwona Mungu hajui kueleza na kupanga, yeye ndo anajua zaidi. Hasad, ndugu zangu, haitoki kwa mtu wa mbali. Hasadi yatoka kwa watu wa namna tatu. Hasadi katika watu wa namna tatu tu, hakuna wanne. Mtu wa kwanza, jamaa yako wa karibu. Anaweza kuwa ndugu yako, baba moja mama moja, anaweza kuwa ndugu wako baba, anaweza kuwa sijui mjomba, huyo ndio mwenye hasad, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kujua neema yako uliokuwa nayo. Nduguyo na kutaonesha yule nduguyo ambayo pengine mmesema pamoja, mlikuwa mkenda chuoni pamoja, mkilelewa pamoja, mambo chungu zima, lakini yeye ndio wa kwanza kuwa na nini? Hasadi. Kwa nini uwe wewe? Aina ya pili, watu ambao watatoa hasadi, majirani. Baada ya kuona fulani kapata, pengine kanunua kijigari, pengine kanunua pikipiki. Maana mmoja alisema kwamba kalinunua pikipiki, kwa jirani akakaa mlangoni anasema, pikipiki gani ile kwanza? Ovyo, pikipiki yenyewe. Sawa, lakini si ndio yake yeye? Kwani yako wewe? Yake yeye. Alafu anajiona akikaa katika pikipiki pale anatuna hivi. Yule hatuni, ndugu yangu, akiendesha pikipiki, upepo ninge katika ile jacket unakuwa kama katuna, hatuni. Lakini kwa sababu ya hikdi alokuwa nayo, yani mtu mwenye hasadi, hata mtu akisifiwa mbele za watu, yeye anafanya nini? Yeye anakandia tu. Yeye mumjui huyu. Yule kijana mashallah anasema vizuri. Yeye mumjui nyie. Ana lote. Ana elimu gani yule bwana wewe? Kama ana elimu angekuwa vile. Sasa unataka mwenye elimu alikuwa juu. Anajua nini yule bwana wewe? Kama anajua angekuwa vile. Sawa, wewe mwenye kujua, mbona hatukuoni ukaenda kusimama mbele pale? Pengine mtu kaoa mke mzuri, mwanamke gani yule akhi? Mwanamke mfupi. Sawa, yeye si ndo kampenda, kawe mrefu. Yani yeye hasidi ni mtu ambaye kwamba kila ulichonacho anakitoa dosari. Anajiona siku hizi kapata kazi, akitoka asubuhi anatutilia mikogo, anachomekea. Sasa ndugu yangu, nawe si ununue kisuala na shati uchomekee. Tatizo liko wapi? Watu wa pili, mtu wa pili ni jirani. Mtu wa tatu, rafiki au mwenza. Kama nilivyotangulia kusema, wakati mwingine mpaka mashehe nao wanahusudiana. Rafiki, mwenza wa karibu, huyo ndo ambaye atakuhusudu na kukuonewe hasadi. Anasahau kwamba dhalika fadlullahi, hiyo uliokuwa nao ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Ibilisi
kwa namna ile hikri ilivyompanda na hasadi, alikubali laana ya Mwenyezi Mungu. Baya hili ndugu zangu, baya hili. Unakuta mtu anasema kwamba mimi na yule, kwa nini humpendi? Basi tu damu zangu hatuendani, mimi na yeye hatuivi. Muivu wewe, kwa wewe maharage na yeye mchuzi, muive vipi? Basi tume hatuenda. Muendani wapi? Kwa wewe mke wako yule mtakwenda kutembea? Sema wewe una hasadi naye yule bwana, basi hakuna chingine. Maana mimi hata hajanikalia sawa. Akukalia sawa kwa nini? Mamako yule kakuzaa. Yani kinachomkorokocha ni hasadi juu ya mwenziwe. Ibilisi alifika pahala akamwambia Allah, fabima aghwaitani, Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi umenitia laana. Kakubali kupewa laana yote kwa sababu ya nini? Kumhusudu mwenziwe. Tahadhari sana, ikafika pahala ukakubali ubaya. Ndio na atankoma. Hivyo atankoma. Na tumuone ainuke. Na tumuone aendeshe. Sisi upo mache tumuona tu. Yeye kuja. Ndugu zangu, yote hii ni hasadi katika vifua vyetu. Mbaya mno. Ndugu zangu, hasadi, mwenye hasidi anafanana na ibilisi, bali anakuwa ni ibilisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kazi ya ibilisi. Kama tulivyoona, ibilisi ndio kiumbe wa kwanza kufanya jambo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kosa la kwanza alilolaasiwa, kumbuka, kuna zinaa, kuna uchawi, kuna kuua, kuna madhambi chungu zima, lakini dhambi ya kwanza kabisa Allah aloasiwa mbinguni, hasad. Fikiria, na hiyo hasad ndio dhambi ya kwanza kabisa ambayo aliasiwa Allah mbinguni, na vile vile akaasiwa ardhini. Nabii Adam aliposhushwa ardhini, akawa na watoto wake wengi tu. Ana watoto wake wawili, Habil na Qabil. Huyu Qabil akamwonea choyo hasadi nduguye, inasemekana kwa mke mzuri aliyekuwa naye. Mwenyezi Mungu jambo hili ndugu zangu sio mdogo. Mwenyezi Mungu anatutaka tukumbuke ndani ya Qur'ani, anatueleza watlu alaihim naba ibnai adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihim wa lam yataqabbal al-akhar qala la'aqtulannak. Angalia, hasadi imemkorokocha watoto wawili, baba mmoja mama mmoja. Alafu watoto wao sio kama mimi na wewe, watoto wa mzee Makame, mzee Hamisi, watoto wa Ustaz Hamisi, watoto wa Sheikh Suleiman, watoto wa Mtume. Sallu ala nabii. Waislamu tuko pamoja, lakini naona kama mnasinzia. Na watoto wa nani? Mwenyezi Mungu aliwaambia wake za Mtume, nyie mcheni Mungu, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Mkumbukeni Qur'ani inashushwa katika majumba yenu, inasomwa kwenye majumba ya mitume. Nabii Adam, watoto wake mwenyewe, baba yao Adam, mama Hawa, wawili, baba mmoja mama mmoja. Pamoja na hayo imemsokota ile hasadi, chuki, mpaka kafika pala akasema nini? La aqtulanaka, nitakuua. Kwa hiyo kama unadhania hasadi ni kitu chepesi, umekosea ndugu yangu, umekosea sana. Hakuna kitu kibaya kama hasadi, bali hasadi ni bawabatu kullu ithmin. Hasadi ni geti la kila maasi. Geti, sio mlango, geti. Maasi yote yanapita hapo. Ukisikia mtu fulani kauawa, kanyongwa, ujue chanzo ilikuwa nini? Hasadi. Ukisikia mtu kafungwa, kuna kipindi fulani hapa watu waliusuliwa kwa mali zao wakafungwa jela, wengi wamekufa jela. Hasad tu basi, hakuna chingine. Inatazama nani ana nini, ana pesa, ana duka, ana sijui mgodi na kitu gani, basi mfuatilie, peleka. Hasad. Watu wakafungwa jela. Watu waliokuwa jela pengine zaidi ya 60 katika 100 wamefungwa kwa sababu ya hasadi, ya kusingiziwa, kubambikiziwa, kuuzuliwa. Chanzo ni hasadi, hakuna chingine. Na ukitaka mfano mzuri wa kufungwa jela, rudi kwa Nabii Yusuf. Alifungwa jela, chanzo ni nini? Hasadi. Si pekee, mitume wengi, bali si mitume tu, watu wema, bali katika zama zetu, miaka michache iliyopita tu hapa,
Ilikuwa kama una kitu unatazama mara mbili, unafuata. Hasadi ni kitu kibaya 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 mno. Bal hasad, kama tulivyosema, ni jambo ambalo la kwanza kuasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni na jambo kuasiwa Mwenyezi Mungu ardhini. Yule Qabil alimuua nduguye Habil kwa sababu ya hasad, akasema la aqtulan, nitakuua, na kweli akamuua. Kwa hiyo mauaji ya kwanza kufanyika hivi leo, kuna mauaji mengi ulimwenguni, watu wanauawa pale gani, kuna vita, kuna kitu kadha kadha, lakini kumbuka chanzo cha mauaji haya ni nini? Habil na Qabil. Nini sababu? Hasad. Hakuna chengine, sababu yake ni hasad. Imempelekea mpaka mtoto akamuua nduguye, baba mmoja mama mmoja, watoto wa Mtume Adam. Kwa hiyo si jambo dogo. Kadhalika ndugu zangu, hasad inapelekea mtu, kama nilivyosema, bawabatu al-atham, ni geti la madhambi. Kama mtu mwanamke, pengine mumewe kaoa, akamwonea hasadi mke mdogo, mwanamke huyu ataanza kwenda kwa washirikina. Kama mwanamke alikuwa mzuri nyumbani kwake, hana tabu yote, lakini kwa sababu ya hasadi wa mke mdogo ataanza kwenda kwa washirikina, waganga. Itafika pale watalala naye. Kwa hivyo kawa mshirikina, kawa mzinifu, kawa anatoka nyumbani kwake. Yote sababu ya nini? Hasadi. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Tunaposema kwamba alhasadu bawabatu al-atham, hasadi ni geti la kila dhambi. Maana yake ni kama hiyo. Mauaji tumeona yampita katika nini? Katika hasad. Ushirikina kadhalika, mwanzo hasad, kila kitu. Mwingine kiongozi anamwonea mwenzio hasad, anamwendea kwa nini? Kwa mganga, anamfanyia mambo, anaondoshwa. Mwingine shekhe, unakuta mtu na mkewe wanapendana kweli kweli, anakuja mtu anamkuta mtu na mkewe maskini, pengine hawana kitu, lakini akifika pale, basi shemegi mara kaleta juisi kidogo hivi, pengine juisi yenyewe ya bungo, miji bungo au ubuyu analetewa, lakini yale mambo ya kike tena, basi mume wangu nakwambia sasa mimi ninatoka. Huyu kumbe jamaa anaanza kumaindi, inajifanya nampenda, basi pale inaanza kumkereketa. Kwa nini? Tahamaki baada ya siku 2-3 unakuta wempigwa hasad nyumba ile, mwanamke anadai talaka, mwanamume sababu haijui, wanagombana, haijulikani sababu ni nini. Watu wanaulizana, hao walikuwa wanapendana mpaka kufa, imekuwaje? Mwanamke, mimi simtaki mume, mimi simtaki mume. Kwa nini? Basi tumechoka. Mimi umechoka kule, kuna mazoezi gani mpaka umechoka? Mimi nakwambia sababu ni hasad ndugu zangu. Hakuna chingine. Chunguzeni nyumba ngapi zimeporomoka, zimevunjika, talaka imetoka. Sababu ya kimsingi hasa haijulikani. Hakuna sababu ya kimsingi, mpaka mwanamume wakati mwingine anajiuliza, nimemkosa nini mwanamke huyu? Haijulikani. Kumbe sababu ni hasad. Ni hasad sababu yake. Kadhalika alhasad yabda'u bilqaribi qabla albaidi, hasadi inamuanza mtu wa karibu kabla aliye mbali. Wabisadiqi qabla aladu, hasad inamuanza rafiki wa karibu, rafiki kabla adui. Na wakati mwingine hasadi inaingia mpaka misikitini, inaingia katika taasisi, inaingia katika vyama na sehemu nyingine. Unakuta watu wako vizuri kabisa, lakini inaingia katikati yao hasadi. Watu wanachukiana, watu wanapigana vita, watu wanarogana, kila balaa laingia, chanzo chake ni hasadi, hakuna chingine. Anaweza kwa mtu anamkiri kabisa, anamkiri fulani kanzidi kweli, kasoma, kama ni ofisini kasoma kweli, labda ana PhD, labda ana doktora, labda kitu kadha, lakini kanzidi kweli. Lakini kwa nini awe yeye? Hasadi. Kiukweli yule anastahili kuwa juu, lakini kwa nini awe yeye? Mwingine hutoa hasadi msikitini kwa kuswalisha tu, jamani, Allahu Akbar, imekuwa ni hasadi kwake. Kwa nini awe yeye? Hasadi ni kitu kibaya sana, kimevunja mambo mengi sana kwa ajili hiyo. Kadhalika hasadi ndugu zangu inampeleka mtu mpaka kaburini, anazikwa. Hasad anazikwa, hasad.
na kesi moja, siisemi kwa wazi kwa sababu wenyewe watajua haifai, lakini na mwanafunzi wangu mmoja ambaye amesafiri maskini na mke wake, pigwa hasadi, fika airport, mtoto anauma, wa kike anauma, kachanganyiko pale kwa hospitali, kapigwa vipimo, inaonekana kwamba huyu hatari namna hii, sijui ana kesi, sijui kitu gani, stage ngapi, hatari, mtieni drip, kurudishwa kuja kupimwa, hana chochote. Hii ni waqi shekhe, hii habari hii ni mpya, 2 weeks before. Kapima hospitali huko Ulaya na ana matatizo, huyu hafai kabisa kukaa, ana sijui kitu gani, sijui stage gani, huyu atakufa karibuni. Hapana jamani, mrudisheni kwao. Anarudishwa kwao, anapimwa, ana kitu. Madaktari wameshika kichwa, mbona hizi ripoti zinaonekana na kila kitu shikara kadha, mbona hizi ripoti zinaonekana clear? Ile ni hasad ndugu yangu. Bali Mtume sallallahu amesema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra, hasadi pamoja na kijicho humpelekea mtu mpaka akatiwa kaburini. Wa tudkhilu al-jamal al-qidra, na humpelekea ngamia akatiwa katika chungu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba watu wengi watapata na hasadi bila kujijua. Atakwenda mtu hospitali, ataambiwa figo lako limeharibika, picha zinaonekana hivi, atapewa madawa makali ya figo, yale madawa atamuumiza. Chanzo nini? Hasad. Na haya yametokea kama nilivyosema, yametokea juzi tu hapa. Bali mwingine anakwenda anaambiwa wewe una HIV, mwingine anaambiwa ana TB, pigwa madawa ya TB mtawalia, kumbe ile madawa ndo anammaliza, hana TB wala TV. Mtume hasemi uongo shekhe, sallu ala nabi. Mtume hasemi uongo hata siku moja. Ndio maana akasema kwamba mwanadamu itamtia kaburini na ngamia au ng'ombe itamtia katika chungu. Maana yake ni kwamba ataumwa, halafu watu watasema afadhali tu ile nyama, anachinjwa, anatoa katika chungu. Bal Hasan, ndugu zangu, tuangalie Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf maskini ya Mungu kapigwa hasad na nduguze, na sababu nini? Sababu ni ndoto. Yani mush maakul, yani kuna vitu ambavyo doesn't make sense katika mtu mwenye akili iliyokuwa as-salima, yani mtu ambaye akili yake iko vizuri, alafu akaja kwambia shekhe, nimeota na wake 4, sasa wewe ndio utanimechora. Mnanifahamu jamani? Mimi na mke mmoja tu kama roho mnavyoniona, lakini nikaota usiku na wake 4. Sasa nikaanza kukuhadithia Sheikh Hamisi, mimi nimeota na wake 4, hivyo wewe ndio utanene nimechoro? Waislamu wema, mnaniudhi mnapokuwa hamuongei au hamfahamu. Mfano mwingine, mimi nakwambia rafiki yangu Mzee Selemani, nimeota na magorofa 3 mtaa Msimbazi, nimeota usiku na magorofa 3, hivyo ndio utaanza kunionia choyo? Sasa sikiliza hasad. Rudi katika surati Yusuf. Ya abati inni raaitu 11 kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Baba, nimeota nyota 11 na nani vinanisujudia. Bas tayari ngome ikaanza kuchemka kwa ndugu zake. Kwa nini kaota hivi? Mtu anaosudiwa kwa ndoto, hiyo ndo hasad ndugu yangu. Nasema kwa mtu mwenye akili timamu akakaa pahala akafikiria, atasema haingia akilini, lakini hiyo ndo hasad ndugu zangu. Inafanya kazi katika sehemu ambazo kwamba huwezi kufikiria. Kama hivyo mtu kaota lakini kausudiwa, na Qur'ani inasema uongo. Qur'ani hata siku moja haisemi uongo, Qur'ani inasema ukweli. Hasadi kutokana na mapenzi. Watoto wa mzee Yakubu wakamhusudu ndugu yao Yusuf sababu ya mapenzi. Baba anampenda sana Yusufu, ndo kosa. Kosa nini? Mapenzi. Baba anampenda Yusufu. Sasa ile mapenzi ili yaje kwetu, nini dawa? Hasadi imewasukuma mpaka wakaona dawa ni kuua. Sisi ndugu zangu tuko pamoja? Hivi mtu mwenye akili yako, huja leo hujavuta bangi, umekaa pahala ukasema nataka mtu mimi nipende, kuua ndo sababu ya mapenzi? Mbona muongei bwana, tutamaliza mahadhara namna hii.
Wewe unataka baba yako akupende au mama yako akupende, hivi kuua ndo sababu ya baba kukupenda? Kuua sababu yani? Sababu ya kukuchukia wewe, muuaji. Tumeelewana? Wewe ni muuaji. What done in the darkness will eventually comes out. Kile kinachofanya katika siri iko siku itakuja juu. Baba atajua kama yeye amemuua ndugu yenu. Kwa hivyo kuua ni sababu ya chuki, sio mapenzi. Lakini hasadi imewapeleka mpaka wameona kwamba tukimuua huyu si ndo tutapendwa. Hiyo ndo hasadi. Nakumbuka hao ni nani? Hao ni watoto wa mtume, wajukuu wa mtume, vitukuu wa mtume. Sio mimi na wewe, sio mimi na wewe, watoto wa Mr. Mchopanga na nani Mr. Bangori. Sio mimi na wewe bana, watoto wa mzee Michopoko. Watoto wa mtume, wajukuu wa mtume. Watoto wa Nabii Yakubu, wajukuu wa Nabii Ishaqa, wajukuu wa Nabii Ibrahim, ndo hao. Fikiria wewe, watoto waliokaa katika migongo ya mitume wanafika pahala hasadi inawazonga mpaka wanafika wanasema tutamuua. Kwa hiyo tunaposema hasadi mbaya, ndugu zangu, muelewe, watu wengi tunapigwa hapa lakini hatujui. Vipi? Kuna hospitali yake wameniambia cheki malaria hamna, wameniambia kuna upepo. Upepo unastaresha, upepo unastaresha, na ndio maana tunaweka mafeni, tunaweka AC upate upepo upate kulala. Leo naambiwa ati kuna upepo umeingia hivi, kwa hiyo ndio unaumwa upepo. Hakuna upepo, hasadi imekupiga. Tumeelewana? Hasadi imekupiga.